Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati ligi kuu Tanzania bara ikielekea ukingoni kabisa, basi tetesi za usajili zimeendelea kutamalaki kila upande. Na sasa ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakitajwa kuipiga bao la kisigino Dar es Salaam Africans kwa beki anayejua kupanda na kushuka na mwenye uwezo mkubwa kabisa wa kufunga hususan mipira ya kichwa, si mwingine bali ni Charles Edward Manyama akitokea katika timu hii ya Ruvu Shooting. Hapo awali alikuwa kikipiga katika timu ya Namungo FC ya kule Ruangwa mkoani Lindi, The Thousand Killers, lakini baadaye aliweza kuwashangaza mashabiki wa soka nchini Tanzania akiacha timu inayoshiriki michuano kimataifa na kutimkia kunako timu ya Ruvu Shooting. Kitajwa kuwa Dar es Salaam Africans ndio walikuwa kimsogeza karibu ili aweze kusaini mkataba na kuitumikia timu hiyo, lakini sasa Simba Sports Club wanatajwa kumalizana na mchezaji huyo ambaye yupo katika kambi ya timu ya taifa Taifa Stars. Simba Sports Club wakidaiwa kumwekea mkataba wa miaka miwili, hivyo wameweza kumalizana rasmi na mchezaji huyo kuweza kusaini mkataba huo wa miaka miwili kuweza kuwatumikia ya mabingwa hao watetezi wa ligi kuu Tanzania bara na wana robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Edward Charles Manyama hamu yake ni kucheza michuano mikubwa kabisa ya soka barani Afrika, ambapo sasa atakwenda kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu unaokuja. Simba Sports Club wameweza kumsainisha mkataba huo alikuwa ni badala wa Hussein Shabalala ambaye ni nahodha msaidizi wa timu hiyo ya wekundu Msimbazi Simba Sports Club. Hivyo kwa mtaji huo, Kadeni Michael hatakuwa na nafasi tena kubakia kunako mitaa Msimbazi, kwani Edward Charles Manyama naye ana uwezo mkubwa kabisa kama huyo atakuwa ndio mbadala wa Mohamed Hussein Shabalala kunako mitaa ya Msimbazi. Basi kwa kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.